A Kenya Wildlife Service officer shot and killed a man after a brief altercation. The man, named Starnely, was shot three times by the ranger in Ongata Rongai next to Quick Mart supermarket. The officer, named Mohamed, later turned the gun on himself. Ode Francis with the details of the murder and suicide. The body of Starnely, a 24-year-old young man, lay on the floor after his life was cut short by a gunshot on Saturday night. With the pain of a lost friend, Cliff Oyombe narrates what happened. Alikosana one tu na karao. Karao akasema acha ende afanye nini? Amwok. Yaani akuje. Kusema ende akuje, amekuja na bunde. Na ni wa KWS, unanipata? Ni wa KWS. So amekam. Ame shoot bro yangu. Mimi nimepata damu hapo nje by the way. Mimi nimekuja 5 o'clock. Nimepata mlimvuruta damu kumbeba. Amkumbeba mlimvuruta. Maureen Ndenya and Leah Gadhumbi, workers at the NBA, recounts events leading to the deaths. Nilishtukia tu kitu imeingia huko ndani. As in juice, jeiona risasi. Nikaona kitu ina haka tu nini mosh. Kuangalia, nasikia mbado huku vile zina nini zina ripuka. Uyo zama mwenye amekufa, ametoka nje, akiwa amekimbia. Sasa after kukimbia, kumbe amekibizwa na uyo mwenye amempiga risasi. Sasa uyo zama alikuja kupigiwa risasi hapa. Unaona? After committing the murder, Mohamed Daud met John Wamae, a motorcycle driver, and demanded a ride threateningly. Nikaenda mahali risasi nalia. Nilikutana na yeye mahali ule jama akona red hako ule. Kona Arsenal. Kufika hapo ndio nilirudi hivi. Tulirudi na yeye. Tukasimama hapa stage. Akaniambia kama utaki nifanye kitu mbaya kwa hii stage yenu, wewe nipeleke. Tukaenda tukafika kwa ile duka iko hapa. Akaacha amechukua kitu hapo na akatishia mwenye duka. Akawaambia sina pesa na akaenda. Tukaenda na yeye kufika Masailo stage. Nikamwambia wewe kama uji mali unaenda, mimi nitakuweka hapa na niru. Ndio akaniambia tunipeleke workshop. Kufika workshop, akaniambia wewe Mungu akubariki, na mimi nikarudi. They briefly stopped at this shop and the suspect demanded a hat commonly known as Mugoka. He did not pay for it. Anaambia niaje niwekee jaba. Mimi nikamwekea jaba, nikamwambia ni 70. Na jegi, tuniambia ni 70. Akaniambia niaje hiyo 70 anadai achwani. Si akadokea. Kuondokea round 2. Dia karodi zaza nikampata kona kidungi. Mtu wako na kidungi man. Tamwambia aje. Ako hivi. Meikok. Rebecca Waidera, the victim's mother, wants justice. She was unaware as she spoke to us that the perpetrator of the murder had died by suicide. Kongene round saa 3. Kaniambia saa mamu nipe 200. Nikamwambia mimi sitaki kupatia pesa uende starehe. Kuja kesho tu tupangane. Hapo ndo tuliachana na kuongea naye tena. A wildlife service officer who spoke to us on condition of anonymity told Citizen that the accused, Mohamed Daud, did not sign out any gun and fled when the killing was reported. The bodies of Mohamed and Starnely are preserved at the city mortuary in Nairobi. Now the burden shifts to the KWS firearm issuance on how a ranger would swiftly walk with a firearm on this gate, on civilian, get out, kills a civilian, and use the same gate to get inside and take his life. Ode Francis, Citizen TV, Magadhi Road, KWS.